King'amuzi cha Continental aina ya TT251-73 kimefanyiwa maboresho. Fuatilia maelekezo yafuatayo ili kukamilisha zoezi hili. Utakapowasha decoder yako, utakutana na ujumbe utakaokuomba uruhusu kuboresha king'amuzi chako. Kisha bonyeza OK. Tafadhali, usizime king'amuzi chako ili kuruhusu zoezi zima likamilike. Baada ya hapo, channel zote za Continental zitatokea na utaendelea kuzifurahia. Iwapo channel zitapotea, fuatisha maelekezo yafuatayo ili kuzipata upya. Bonyeza menu, kisha bonyeza channel manager. Alafu bonyeza channel search, ikifuatiwa na kuingiza namba ya siri ambayo ni 0000. Bonyeza manual search, chagua frequency zifuatazo kulingana na mkoa uliopo. Bandwidth, chagua 8M. Kisha ruhusu kutafuta channels. Baada ya hapo, channel zote za Continental zitarejea na utaendelea kuzifurahia wewe pamoja na familia yako. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu huduma kwa wateja, tuma barua pepe kupitia customer service @cdmcl.co.tz.